Kwa majina mimi naitwa Peter Ngeche Mwaura. Na siku ya leo nimefurahi kwa kupewa nafasi hii ili niweze kuongea kwa niaba ya watu wangu wa Nakuru East na Barnabas. Kitu ambacho nataka kuongea hasa na kuhimiza, kila siku Uhuru Kenyatta tutakuweka ndani, wewe ndio unatoa pesa, wewe ndio unafanya funding. Nataka kukumbusha bwana Ruto na Gachagua na Kindiki, na sasa hivi umekuwa na mmoja kati ya wale wazuri sana spies. Ulitoa prosecutor wetu kamleta kwa spy. Iwapo ni Uhuru anatoa pesa, watu waandamane na vijana waandamane. Uhuru hajaenda pahali popote. Enda Ishaweri, weka yeye ndani. Kusanya intelligence. Enda Nareke, una kila kitu, muweke ndani. Staki yeye, vunga yeye. Lakini si ati ukishindwa kufanya kitu chochote, ukishindwa kufanya maendeleo, ni Uhuru. Wimbo wa kusema Uhuru alienda na kila kitu. Tafadhali wacha huo mziki. Tumechoka na huo mziki. Sisi tunajua serikali unapoingia, ushuru wote unaookotwa katika inchi uko mikononi mwako. Kufikia sasa umeokota ushuru karibu trilioni mbili. Na kila wakati sisi sio wajinga, wajinga waliisha. Tunajua inchi, kuongoza inchi si wimbo. Si kila wakati ukilemewa ni Uhuru, ukilemewa ni Uhuru. Uhuru bado anaishi maisha mazuri. Kumbuka ya kwamba Uhuru saa hizi hata ndio ananyadhifa nzuri kuliko zamani. Kila siku mziki wenu ni tulikuta hakuna pesa. Lakini tunapoandamana mnasema mmepoteza bilioni tatu. Hebu nikuulize, kama kwa siku tunapoteza bilioni tatu na sasa mnaenda mwaka, mna pesa ngapi? Mna pesa mingi. Mna pesa mingi. Lakini pesa zenyu ni za kugawa kisiasa. Pesa mko nazo na mmetuambia vizuri sana, kila mwaka muna, kila siku mnaokota bilioni tatu kwenda juu, na msipopata mnaumwa, na mkipata hamusemi. Mna uwezo mpaka wa kuhakikisha kwamba subsidy ya mafuta itarudi, subsidy ya stima itarudi, watoto walipiwe shule. Angalia sasa juzi waziri wa elimu alituambia kufikia sasa watoto ambao walistahili kuingia darasa la saba, mpaka leo watoto karibu 200,000 hawajaingia shule kwa sababu hakuna funding kwa mashule. Na kila siku mnaokota pesa. Uhuru aliwaachia kila kitu. Ushuru wote ambao tunatoa kila siku unaingia kwenu. Kwa nini mnashindwa kuendesha inchi? Endesheni inchi kwa akili. Acheni wizi. Pesa za wananchi rudishieni wananchi. Yule ambaye hana kazi ni haki yenu kuhakikisha ana kazi. Na mliambiwa miaka karibu 20 iliyopita, iwapo hamtachunga vijana, vijana ni time to bomb. Leo hii imeripuka. Utazima, hutazima. Na iwapo utangangana na vijana wewe kama rais, kumbuka kuna koti juu yako. Kuna sheria juu yako ambayo inaweza kufunga. Kuna hek. Iwapo utaendelea kupiga vijana bunduki, itafika kiwango. Sisi ni member state wa United Nations. Sisi ni member state wa African Unity. Na iwapo itafika hicho kiwango, basi tutataka siku moja utuambie ni kwa nini watoto wetu wanakufa kwa bunduki. Hakuna mtu yote amepigwa bunduki akiwa na silaha yoyote. Kwa hiyo acha wimbo. Kama ni wimbo tunataka, tunajua pahali pa kununua CD. Kama ni mziki, kuna channel za mziki. Mziki yako wewe Gachagua, mziki wako wewe Ruto. Hamkukuta jomwa, hamkukuta kitu chochote. Leo hii mumekopa zaidi na mumeokota zaidi. Wimbo uishe. Bwana Gachagua, nitakukumbusha ya kwamba juzi wakati ulikuwa pale graduation, uliweza kuambia watoto wetu vizuri tu na ulimi mzuri na accent ya huko kwenu Madhira, ya kwamba hata wakisoma hakuna kazi. Mimi ninakuomba kama kiongozi,
na kuomba kama kiongozi. Kama hujui kuongea, kuna lesson ziko katika vyo. Uende usome kuongea. Huwezi ambia mtoto wangu ambaye niliuza shamba, nikauza ng'ombe, ati kwamba hata akiweka ile degree aliweka kwa kichwa hakuna kazi. Tafadhali Gachagua, kama wewe ni mzazi, jifunze kuongea. Na vile unaongea nyumbani usiletee wananchi. Wale watoto walitoka hapa wakilia. Wengine wanajiuliza sasa tumehitimu tuende wapi. Jibu ambalo ulikuwa nalo kama mtu ambaye anaheshimika katika nchi, eti kwamba wale watoto wote wamehitimu kutoka diploma, degree, masters, PhD, kwamba una kazi za mijengo. Hata kama ni architecture ni sawa, ni engineer ni sawa, lakini aliyefanya kilimo, aliyefanya media, aliyefanya accounts, je, ataenda kukoroga kisimiti? Na iwapo kukoroga na kujenga ndio ahadi ambayo umewapa wa Kenya, Gachagua, na kuomba uniletee watoto wako. Mimi nina mjengo kwangu. Kwanza ni waajiri na wawe watu wa kwanza kuonyeshana ya kwamba ulichosema ulimaanisha. Leta watoto wako. Ruto, niletee watoto wako. Kwangu nina mjengo na nitawalipa vizuri. Acha kutusi watoto wetu. Watoto wakihitimu, hakikisha kwamba wanapata kazi. Ni haki yenu kama serikali kuhakikisha watoto wanapata kazi.